misimu nasema tu mnaijua. Sasa kuna aina ngapi za misimu? Aina ngapi? Mwalimu ni mingi. Mtaje, yani mtaje yote. Yaani kubwa lao kwanza ni iPhone. Ukija ni Tecno. Kuna hizo ni Samsung. Huawei. Lakini sisi tunasema kuna Nokia. Yote ni simu tu. Mimi mwalimu. Hadi leo saa mbovu kajibu. Wenye akili wamenyamaza.